matatizo inaleta. Baba Queen mwanangu. Sasa hapa KD, mimi naona tumuaishe kwanza mgonjwa zahanati. Tutakapomaliza hili, hata la mtoto pia tutalifuatilia. Sawa, twende. Baba Queen mwanangu. Mke wangu, my princess. Pole za asubuhi. Nzuri. Kiwangu, mimi natoka hipo, naenda kazini. Sawa. Bye. Subiri. Mume wangu, mbona leo umeenda kazini asubuhi sana? Na kazi nyingi sana jana nilibakiza, ndio maana nilibidi niamke asubuhi sana kwenda kumalizia. Sawa. Mume wangu, umesahau kufunga vishikizo. Kumbe ulikuwa unawahi sana. Umeona mke wangu, kwa ajili ya kazi za watu nawaza sana ili niwahi kwenda kuzikamilisha na wakabidhi kazi zao. Oh. Sawa. Mume wangu. Nilikuwa shida na hela. Oh, shida mke wangu. Nilikuwa na shida na hela kiasi kama 500,000. Mr. Roni, za asubuhi. Salama tu ndugu yangu, za wewe? Nzuri. Unatokea wapi? Najua ni weekend. Nyoshe miguu kwanza, unajua? Ndio. Vipi ulienda kwa Razika? Mimi bana nilifika kwa Razika kumshauri ili arudi ofisini kuomba msamaha. Sasa nenda kumuingizia mada ya kuomba msamaha, nikashangaa mtu kabadilika ghafla, hata sijui nini kimpata. Ndio. Unaona? Sasa hata sielewi shida nini. Kwa unamaanisha kwamba ametukasirikia mpaka wafanyakazi wenzie? 5. Mbona pesa nyingi sana mke wangu, una shida gani hiyo hela yote hiyo? Kwa mume wangu, kila nikipata shida nikwambie jamani. Hapana mke wangu, usinihisi vibaya. Basi haina shida, nitakupatia sana. Okay, basi sawa. Nitakupatia, nitakupigia simu, utakuja kuchukua ofisini. Asante. Asante kushukuru mke wangu. Usijali. Najivunia sana kuwa na wewe mke wangu, kwa sababu unanijali, pia unaniheshimu sana mke wangu. Usijali. Wewe ni mume wangu, pia ni jukumu langu. Asante mke wangu. Uwe na kazi njema. Pia asubuhi njema mke wangu. Okay, poa. Bye. Bye. Pesa matatizo nayo inaleta furaha kidogo, huzuni nayo. Pesa ugomvi ndani ya nyumba, moto moto. Sina pesa lakini mapenzi yananipa hewa. Oh, pesa inabeba maisha. Ndugu yangu, hata sielewi maana kwa alichonifanyia. Na alimfukuza kwake kama mwizi.
Mimi nifike huku niendako. Baadaye tutakutana kesho ofisini. Basi poa, ngoja mimi mwenyewe nafika kwa rafiki yangu. Sasa wewe shida tunakaa. KD, pole kwanza na purukushani ulizozipitia. Lakini vipi hali ya mgonjwa mpaka sasa anaendeleaje? Hali ya mgonjwa namshukuru Mungu. Anaendelea vizuri. Lakini kuna tatizo moja limetokea. Tatizo gani? Mtoto aliyekuwemo tumboni mwa mke wangu tumempoteza. Nini? Kwa maelezo ya madaktari hivyo wanasema imepelekea kutokuhudhuria kliniki kujua maendeleo ya mtoto tumboni anaendeleaje. Kwa hiyo ndio imepelekea mtoto kumpoteza. Lakini vipi ule mchakato wa kumtafuta mtoto wako Queen aliyeibiwa na watu wasiojulikana umefikia wapi? Kaka, sasa unavyoniona hapa imenibidi nifunge safari niende mjini kwa lengo la kumtafuta mwanao. Au kaka, pengine itakuwa ndio wale watu wanaotoa figo za watoto. Hapana. Una uhakika? Mpaka sasa nazidi kumwomba Mungu anilindie mwanangu na nimpate akiwa mzima afya. Kwa hiyo sitegemei hili jambo nimpate mwanangu. Nastaki. Basi bi. Naam. Wewe ni rafiki yangu. Na tukiacha mbali urafiki, naweza nikasema wewe ni ndugu yangu. Nilikuwa na jambo moja nilikuwa naomba unisaidie rafiki yangu. Jambo gani? Pindi mimi nikiwa nimeenda mjini, basi nakuomba nilindie familia yangu. Nilindie mke wangu. Yupo hospitali sasa hivi. Lakini pale hospitali nimeshalipia kila kitu. Nimebakia labda ruksa tu ya kutoka mle. Basi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana nisaidie kwa hilo rafiki yangu. Kwanza mimi KD kuhusu hilo naona ondoa shaka kabisa. Nitajitahidi sana kumlinda shemeji mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotukutanisha tena. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka. Nitamsimamia mpaka atakapokaa sawa. Na sisi pia tunajitahidi kukuombea utakapokuwa huko ukafanikishe kile unachokwenda ukifanya mjini. Asante sana rafiki yangu. Kila la ndugu yangu. Mungu akutangulie. Huko uendako ukafanikishe jambo lako. Acha na mimi niende nikamalizie kibarua nilichopewa huko. Sawa. Sawa. Basi nakutakia majukumu mema. Na kwako pia. Haya, njema. Haya, asante.
Mtoto wa maskini ametekwa na dunia. Tajiri anacheka, maskini analia. Kilio chake hakisikiki kwa sababu pesa imetawala haki. Mapenzi si biashara, wala hayapimwi kwa hela. Moyo wa kweli hauziwi, hata kama dunia inasema. Walio na fedha wanatuona duni, wakicheka kwa sauti za baridi, lakini moyo wa maskini unatamani hata bila vitu wala mali. Pesa matatizo nayo inaleta furaha kidogo, huzuni nayo. Pesa ugomvi ndani ya nyumba, moto moto. Sina pesa lakini mapenzi yananipa hewa. Oh, pesa inabeba maisha. Pesa inaweza kutupa raha au huzuni pia. Oh, pesa matatizo nayo yakija, lakini kwako mapenzi ni utajiri wangu wa kweli. Ninaona matatizo juu ya mlima, pesa nayo inateleza kama maji kwenye jiwe. Kimo cha upendo wako hakiwezi kufikiwa.